Mpendwa mtazamaji, ninakualika kwa kipindi cha Weka Hazina Mbinguni Sio Duniani. Kwa hiyo kwa majina ni Pastor Vincent Kayusi. Karibu kwa neno la Mungu na tubarikiwe pamoja. Kwa hiyo mpendwa, nataka kusimuza na wewe siku ya leo. Neno la Mungu linasema kwamba tukitenda dhambi ama tukitenda mabaya, mabaya haya unayotenda yanaumiza nani? Yanaweza dhuru nani? Inaweza umiza mtu kama yeye ama anaumiza nani? Kwa hiyo neno la Mungu inatupa mwangaza, neno la Mungu inatukosoa, neno la Mungu inaturekebisha, neno la Mungu inatuelekeza, na neno la Mungu inatufundisha. Neno la Mungu unajitambua na kujielewa. Kwa hiyo ni vyema kusikiliza neno la Mungu, naye neno la Mungu itakuweka huru. Kitabu ni cha Ayubu 35 mstari mdogo 6 hadi 7. Somaji wangu, karibu, soma mstari wa 6. Inasema ya kwamba ukiwa umefanya dhambi, umefanya nini juu yake? Yakiwa makosa yako yameongezeka, umfanyia nini yeye? Ikiwa umetenda dhambi, umefanya nini juu yako? Ikiwa makosa yako imeongezeka, umefanya nini? Unaumiza nani? Endelea. Ikiwa u mwenye haki, wampa kitu gani? Au yeye hupokea nini mkononi mwako? Ikiwa wewe ni mwenye haki, unampa nini yeye? Unaongezea nini? Na wewe umepokea nini kwake? Kwa hivyo nataka uelewe neno la Mungu. Neno la Mungu inasema kwamba tunapotenda mabaya, mabaya tunayotenda sisi inaniumiza mimi. Haiwezi umiza Mwenyezi Mungu ama mtu yote yule. Kwa hivyo mabaya ni madhara kwangu, inanidhuru mimi. Kwa mfano, mwizi anapoenda kuiba akishikwa, huyu mwizi atashikwa kwa sababu ya makosa yake, kwa sababu ameiba. Wakati anapelekwa prison kufungwa, yeye ndio ameumizwa na yeye ndiye ataumia kulingana na makosa aliyofanya. Kwa hivyo kuna watu wengine wanafurahia makosa ama kutenda mabaya, wanafikiria ni raha kwao. Lakini nataka nikuambie, makosa tunayofanya kama Wakristo, maneno haya yanatuumiza sisi. Kwa hivyo Ezekiel akasema kwamba roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Kwa hivyo kwa sababu ya makosa ya mtoto, mzazi hawezi hukumiwa. Kwa sababu ya makosa ya mzazi, mtoto hawezi hukumiwa. Kwa hivyo wewe ukitenda dhambi, wewe unajitendea mwenyewe. Makosa yako yanaumiza wewe mwenyewe. Mwenendo yako itaduru wewe mwenyewe. Kwa hivyo tukitenda dhambi, hatuwezi duru Mungu na chochote. Tukitenda mabaya, hatuwezi umiza Mungu. Tukitenda mema, hiyo mema unayotenda haiwezi faidi Mungu chochote. Nataka uelewe vizuri. Kwa hivyo mema inafaidi wewe, na mabaya inaumiza wewe. Kwa hivyo kama Mkristo, tuenende na neno la Mungu. Tumtumainie Mungu. Neno la Mungu enyewe tuelekeze. Ituelekeze njia ipasayo kuifanya, kuyanenda, kuyatembea kama Mkristo. Uishi kumtumainia Kristo. Kwa sababu neno la Mungu inakosoa mwenendo yetu. Kwa hivyo mabaya tunayotenda yanatuumiza sisi. Yanatuangamisha sisi. Sisi tutapata hasara. Lakini kwa neno la Mungu, Yesu Kristo alitaka tuwe watu wazuri, tuwe watoto wazuri. Tumtumainie yeye, tuishi kwa neno lake. Tuenende kwa neno lake. Kwa sababu alikuja kututoa kuzimuni na kuelekeza katika uzima milele ama kwenye nuru. Kwa hivyo mabaya tunayofanya inatuumiza sisi. Ama mabaya unayofanya yataumiza wewe. Ukifanya kiburi inaumiza wewe. Ukienda kuiba, hiyo wizi inaumiza wewe. Ukienda kwa uganga, hiyo inaumiza wewe. Neno la Mungu linasema kwamba kila kazi afanyaye mwanadamu tutatoa hesabu siku za mwisho. Kwa sababu siku za mwisho kutakuwa na hukumu. Hukumu iliondolewa kwa wale waliomwamini Kristo
waliotembea kwa njia za Bwana. Lakini kwa wale wasiomwamini Yesu Kristo kama mkoso maisha yao, kuna hukumu. Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo Ayuba akasema, nikitenda mabaya, mabaya haya yataumiza nani? Yatadhuru nani? Utampa yeye kitu gani? Utamfaidi huyu jirani wakati unatenda mabaya na kitu gani? Kwa sababu unapata mwanadamu anafurahia mabaya. Lakini unajikuta kwamba kufurahia mabaya unachochea kasi ya shetani. Shetani aendelee kutenda mabaya kwa sababu mabaya ni ya shetani. Hebu soma verse 7, Biblia inasema nini? Ikiwa u mwenye haki, wampa kitu gani? Ikiwa wewe u mwenye haki, unampa yeye kitu gani? Utampa Mungu kitu gani? Mungu anataka tutende haki ili mimi na wewe tupate faida, tusiangamie kuenda kwa moto wa jahanamu. Kwa hivyo mwenye haki yako itafaidi wewe, haki yako utafanya wewe usabulio kuwa mwenye haki. Lakini usipotenda haki, wewe mabaya yayo yatakuumiza. Maliza. Ikiwa u mwenye haki, wampa kitu gani? Au yeye hupokea nini mkononi mwako? Uovu wako waweza kumumiza mtu kama wewe? Uovu wako inaweza kumumiza mtu kama wewe? Ndiyo, uovu inaumiza wewe unayotenda uovu. Lakini haiwezi umisha mtu mwingine ama uwezi umiza Mungu. Ni wewe ndio uovu wako itakuumiza. Teremka. Uovu wako waweza kumuumiza mtu kama wewe. Na haki yako yaweza kumfaa mwanadamu. Amen. Haki yako inaweza faa wewe na mwanadamu. Kwanza, mema inafaidi wewe. Mahali ulipo, ukiwa na watu wengine unapotenda mema, inafaidi wengine pia. Hawatakuwa na madhara. Hawatakuwa na shida. Kuna wakasema kwamba wakati mwizi anawacha kuiba, itakuwa ni faida, itakuwa ni faida kwetu. Vitu zetu tutakuwa tumepona. Wakati mtu msharati, wakati anapowacha usharati, utajikuta kwamba kama ni mtu wa kutongoza wake wa watu, utapata kwamba wake wa watu umepona kwa sababu umewacha usharati. Kwa hivyo mema unayotenda, haki yako inafaidi wewe na itakuja kufaidi tena wengine. Kwa hivyo mabaya yako yataumiza wewe. Kwa hivyo usifurahie kutenda mabaya usema kwamba unatenda vema. Wewe unapotenda mabaya unaakilisha shetani, unafanya kazi ya shetani, unataka shetani aendelee kutenda mema. Kwa hivyo neno la Mungu inasema Sauli alikufa kwa sababu ya makosa yake mwenyewe. Sauli alikufa kwa sababu ya makosa yake mwenyewe. Tujifunze kwa Sauli, tuone Biblia inasema nini. Mambo ya Nyakati 10:13-14. Inasema, basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi, aulize kwake, asuulize kwa Bwana. Kwa hiyo akamuua, na ufalme ukageuzia Daudi mwana wa Yese. Sasa sikia sasa, msomi nataka tuende pamoja. Biblia inasema kwamba, nikukwambia kusoma na somo. Biblia inasema kwamba Sauli alikufa kwa kosa lake mwenyewe, kwa sababu Sauli hakulinenda na neno la Mungu, hakulitii neno la Mungu. Yeye alifata mawazo yake na fikra zake, naye baada ya kutafuta mashauri kwa Mungu, akaenda kutafuta mashauri kwa wenye pepo. Wenye pepo ni wakina nani? Ni waganga na wachawi. Wengine nasema, ninataka unione maneno yangu kwa sababu iko ABCD. Unaona hali sio mzuri. Lakini nataka nikuambie, Yesu Kristo ni saidi ya hali isiyo nzuri. Yaani mambo ikiharibika, Yesu ana uwezo na mamlaka ya kuimarisha na kutengeneza jasa zako na kukushughulikia, aondoe hali ambayo ukomo, akufanye uishi maisha mema, uishi maisha kumtumainia, uishi maisha amani, uishi maisha isiyo na mzigo fulani ama na vikwazo. Kwa sababu Yesu ni wa mema, sio mabaya. Sauli alikufa, jinsi Biblia inasema kwamba, kwa ajili ya makosa yake mwenyewe. Soma verse 13 tena.
Basi, Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana. Sauli alikufa kwa sababu alimkosea Mungu. One, hakutii neno la Mungu. Two, hakuliamini Mungu. Three, Mungu alimwambia aenda angamishe Elimelech na kila kitu kilicho hai. Sauli alipoenda mahali pale hakuangamisha Elimelech. Akawacha Agagi hai. Akachagua kondoo silionona akasiweka kando. Akachagua mbuzi silionona akasiweka kando. Akachagua ndume ama ng'ombe silionona vinono vinono akasiweka kando. Wasichana wazuri wazuri akasiwacha akasiweka kando. Vijana wazuri wazuri wenye sujao wenye kujua vita akasiweka kando. Kumaanisha nini? Sauli alidharau neno la Mungu, yeye hakuwa na heshima neno la Mungu, hakuwa na tii neno la Mungu. Kwa sababu neno la unabii kutoka kinywa cha Samueli ilikuwa nasema kwamba nenda ukangamishe Abimeleki na kila kitu. Lakini yeye hakutimiza neno la Mungu kwa kinywa cha Samueli nabii. Yeye alidharau neno la Mungu. Hata hivi leo kuna watu wanadharau neno la Mungu. Kuna watu hawaliheshimu neno la Mungu. Wakati neno la Mungu nasema hivi, unaenenda kando na neno la Mungu. Lakini ni vema tuenende kulingana neno la Mungu. Wakati tunakataa kuenenda na neno la Mungu, hiyo ni dirisha wasi, hatuna haja na Mungu. Na huyu Mungu ndio alituumba, Mungu ndio anafanya tunaishi. Kwa hivyo Sauli alidharau neno la Mungu, baada kuenda kutafuta ushauri kwa Mungu ama kwa Samueli, akaenda kutafuta ushauri kwa mwenye pepo, mwanamke mwenye pepo. Teremka. Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana. Kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika. Hakushika neno la Bwana. Na tena kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi. Kutaka shauri kwa mwenye pepo ya utambuzi, kwa waganga, kwa wachawi. Tunapokuwa Kristo haistahili tuende kwa waganga, kwa wachawi, kwa watu siofaa. Tunataka tuende ushauri kwa watumishi wa Mungu, tupate kutubariki, awatupe usuluhisho ama kutuelekeza. Kwa sababu Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Umesoma mpaka 14. Asiulize kwa Bwana, kwa hiyo akamuua na ufalme akaugeuzia Daudi mwana wa Yese. Biblia inasema kwamba Mungu akamuua Sauli kwa sababu ya makosa yake, naye Mungu akageusha ufalme wa Sauli akampa jirani wake Daudi. Kwa sababu gani? Alikataa kulitii neno la Mungu, alikataa kuliheshimu neno la Mungu, alikataa kuenenda neno la Mungu. Kwa hivyo kutotii neno la Mungu kuna madhara kwetu. Kwa hivyo mabaya, dhambi zetu inatuua sisi, inatumaliza. Ila tulinende na neno la Mungu, na hiyo neno la Mungu tuweke uhuru. Hakika Sauli hakutii neno la Mungu. Hakutii. Tuangalie kitabu cha hiyo Mambo ya Nyakati. Samueli wa kwanza 30 verse 3 na 5. Sikiza vizuri, nafafanua mambo ya Sauli. Nasema ya kwamba 30 verse 3, basi Daudi na watu wake waliofukilia mji, tazama 31 verse 3. Mzao aje. Tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli. Na wapiga upinde wakampata, hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde. Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, futa upanga wako, unichome nao, wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanichoma na kunisimanga. Lakini huyo mchukua silaha zake akakataa kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautua upanga wake akawaangukia. Neno la Mungu linasema, mpendwa, ya kwamba vita vilikuwa kali kati ya Wafilisti na wana wa Israeli. Na Sauli alipoona wana wa Israeli au Wafilisti, moyo wake ilifadhaika na akatetemeka. Alipotetemeka, hiyo inaashiria kwamba Sauli hakuwa na Mungu. Sauli alishindwa.
Sauli hakuwa na matumaini kwa sababu Mungu hakuwa na Sauli. Kwa hivyo akamwambia mchukua silaha wake, mwenye alikuwa anambebea silaha, chukua upanga wako unichome nife. Kwa sababu wao Wafilisti wasije wakaniua kwa sababu hawajatahiriwa ama hawajaokoka. Bwanze sana. Katika hiyo hali, Biblia inasema nini? Mchukua silaha, Biblia inasema akakataa, akasema kwamba mimi siwezi, aliogopa. Aliogopa kwa sababu ule ni mfalme. Naye Sauli akachukua upanga wake na akaisimamisha na akaiangukia na ikamchoma. Mwenyewe akakufa. Kwa hivyo inaashiria nini? Hakika mpendwa, dhambi, mabaya inatufanya tunakufa. Mabaya yanatuumiza. Mwenendo wetu tukikataa Mungu, utajikuta kwamba shetani anapata nafasi ya kutuangamisha. Na shetani akituangamisha, utapata kwamba hatutapata uzima milele. Ndivyo Yesu Kristo alikuja ili apate kutuokoa. Lakini Sauli yeye hakumtambua Mungu, alidharau neno la Mungu. Kwa hivyo hata wewe usidharau neno la Mungu, heshimu neno la Mungu. Wewe sio okoka, inatakana ufanye nini? Inatakana ukaokoke kwa jue Mungu kwa maisha yako. Kwa hivyo Sauli alikufa kwa sababu ya makosa yake. Mchukua silaha alipoona Sauli mkubwa wake amejiua, naye pia akachukua upanga na akajichoma na akakufa. Kumaanisha Mungu hakuwa ndani ya Sauli, alimwacha kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo mabaya yatafanya Mungu atuache na tunajitenga na Mungu. Ndio Biblia inasema, Paulo akasema kwamba kitu gani cha kutenga na upendo wa Kristo? Diki, shida, njaa, ama ni nini? Kwa hivyo vitu vya dunia isikutenge na upendo wa Kristo. Ni vema umtumainie Yesu Kristo, na Yesu Kristo akuweke huru. Kwa hivyo neno la Mungu inatuashiria wazi ya kwamba Sauli hakuwa na Mungu, ama Mungu alimwacha kwa sababu ya dhambi zake. Kwa hivyo mpendwa, nataka tuangalie kitabu cha mwisho, hiyo tu Samuel, mstari wa chapter 29 verse 5 inasema basi alipoona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa, na moyo wake ukatetemeka sana. Wajia hapo kwanza. Alipoona majeshi wani wa Israeli, Biblia inasema kwamba Sauli aliogopa, moyo wake ikafadhaika na akatetemeka, kuashiria kwamba yeye Mungu alikuwa amemwacha. Mungu alimwacha kwa sababu ya dhambi zake. Mpendwa, dhambi ama maovu, mwendendo usiofaa, kutotii, kutokuliamini neno la Mungu, inatufanya Mungu anakaa mbali nasi. Moyo wake ilipofadhaika, ndipo akaamua kujiua kwa sababu ya wana wa Israeli. Yeye akajua tu maneno yake imekwisha duniani. Hiyo kusoma 28 hiyo verse 14, Samueli anamkumbusha jinsi Mungu alipomkataa wakati alienda kumwangamisha Bimeleki. Na yeye akakataa kuangamisha Bimeleki. Yeye akapeleka ugaidi. Kanisani sasa hivi ugaidi umejaa. Watu wamekataa kutubu, watu wamekataa kuishi maisha rohoni, watu wamekataa kumtumainia Mungu, wanaishi maisha yao, wamekuwa wajanja kanisani. Unapata leo mtu akaopa hapa, wiki ijayo ako mahali fulani, kwa sababu huyu mtu hataki neno la Mungu, anapuuza neno la Mungu ya ukweli. Kuna watu hataki kurekebishwa, kuelekezwa. Kuna watu hataki waambiwe. Kuna watu hataki waelekezwe kwa neno la Mungu. Wanajifanya wanajua, lakini kwa Mungu hakuna kujua. Kwa hivyo kila mtu atakana awe na mshauri na mtu wa kumwelekeza. Kwa hivyo neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Ni mwanga ya miguu yetu. Neno la Mungu ni nuru. Neno la Mungu inatuelekeza. Teremka tena msomaji. Tuko mahali pale. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto, wala kwa urimu, wala kwa manabii.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, tafutieni mwanamke mwenye pepo na utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli pamoja naye wakamfikiria yule mwanamke usiku. Biblia inasema kwamba Sauli akauliza, alipouliza atafute ushauri kwa Bwana. Alipomuuliza Mungu, Bwana hakumjibu. Kwa sababu gani Bwana hakumjibu? Tayari Bwana alikuwa amemwacha kwa sababu ya dhambi yake ama ya makosa yake. Akauliza kwa mtu mwenye pepo. Alipouliza kwa mtu mwenye pepo, wakamwambia kuna mwanamke ambaye wa utambuzi, ambaye anatumia nguvu za giza. Waganga na wachawi wanatumia nguvu za giza, hiyo sio nguvu za Mungu. Alipoenda mahali pale akasema kuna mwanamke wa utambuzi. Sauli akafanya nini? Akajigeusha, akavaa mavazi mengine, akatoa mavazi ya ufalme, akavaa mavazi mengine ya kawaida, akajifunika, akaenda kwa yule mwanamke mtambuzi. Yeye akaenda kujificha hapo, toka kujulikana kwamba wewe ni Sauli mfalme. Lakini yule mwanamke akatambua ya kwamba wewe ni Sauli, akambashiria, akaonyeshwa akaonyeshwa Samueli nabii. Alipoonyesha Samueli nabii, ndio sasa akastuka. Mungu yule mwanamke akamwambia, nimeona Mungu ameondoka katika Israeli, Mungu yupo tena, hayuko tena kwa sababu ya makosa ya Sauli. Mpendwa, makosa ni mbaya kama sisi wa Kristo. Kwa hivyo neno la Mungu ilikuja kutusaidia, kutuelekeza tusiendelee kwa njia isiyofaa, isiyopendeza. Yesu Kristo ni mtakatifu. Kwa hivyo Biblia inasema katika Matthew 5 mtakuwa kamilifu, Matthew 5:48 mtakuwa kamilifu kama Baba yenu mbinguni aliyokuwa mkamilifu. Kwa hivyo sisi kukuwa kamilifu, tutakuwaje wakamilifu ama waaminifu? Lazima tumwamini Yesu Kristo kama mkozi maisha yetu, tumtumainie Mungu, tuenenende na neno la Mungu. Kwa hivyo wakati tunamwamini Yesu Kristo kama mkozi maisha yako, unaweka hazina mbinguni. Hazina unaweka mbinguni, sio duniani. Duniani nondo na kutu italiharibu. Lakini kuweka hazina mbinguni, hakuna mwizi atakaye kuja kuiba. Hakuna mwizi atakaye kuja kuvunja. Haiwezi chakaa hata nyesho na mvua ya mafuriko. Ndivyo Yesu akasema kwamba aliyejenga nyumba katika mwamba, mvua ikanyesha, mafuriko ya kuja yakapiga ile nyumba, lakini haikuanguka kwa sababu ilijengwa katika mwamba. Ilijengwa kwa msingi thabiti, kwa msingi takatifu. Lakini ikiwa tutajenga juu ya mchanga ama juu ya mti, Biblia inasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, mafuriko yakakuja kalipiga ile nyumba ikaanguka, anguko lake ikawa kubwa mno. Mpendwa mtazamaji, msikilizaji, neno la Mungu li hai. Kwa hivyo nasema ubarikiwe na Mungu akutendee. Kwa hivyo nataka tuamini na tuombe pamoja, na yeye Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji aliyesikiliza neno lako. Neno lako ikasema mabaya inatumiza